baba mwenye nauza mboga kabichi. Uchumi imeenda sana. Wale tunaishi kwa lati tunaumia. Watoto wetu hawanawi. Mtanzania anashukisha vitu. Na hajawahi kutushukishia vitu. Unaweka mafuta 700 unaunda shilingi 400. Ni faida ama hasara? Hasara. Hiyo ni bottom hapa ma up bottom. Up bottom. Wametumalizia pikipiki hata spare parts zimepanda, kila kitu imepanda. Pikipiki azola mkoshwe atatusaidia? Pikipiki azola na zababa watu tatu uko ya mlima. Kwa hivyo unasema bwana Ruto na Rigathi, you must go home. Badala yake maisha imekuwa magumu. Wamama hata hiyo mboga wakiweka kwa kibanda hawanunui. Tunaletewa county council ya kwamba tukate ushuru. Ushuru tunashindwa tutakata nini? Sisi tumechoka. Zakayo mtoza ushuru tumechoka. Sisi kama wamama tumechoka.